msanii maarufu na vile vile mchekeshaji magharibi maarufu Chofri waweza kwenda moja kwa moja kwenye mtandao wake na kuwashutumu viongozi wa maeneo ya magharibi kwa jambo ambalo wamefeli sana kuinua na kupiga jeki vipawa vya wasanii na vile vile waandishi wa maeneo ya magharibi. Lakini je, mbona swala hili likamsukuma na kumsukumiza kiwango hiki? Ni wazi na ni wazi kama pango la chatu kwamba viongozi wetu wa magharibi kwa namna moja ama nyingine wamefeli pakubwa. Napozungumzia hili basi, inatokea hiyo jana kwenye uzinduzi wa filamu ya The Bahatis isiyokuwa kichezo kwenye mtandao mkubwa duniani wa Netflix. Naibu rais wa taifa letu tukufu la Kenya Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria uzinduzi huo, jambo ambalo liliwazindua sana baadhi ya wasanii na waimbaji tokea maeneo ya magharibi, huku wakiwalaumu wanasiasa wetu maarufu wamefeli kuhudhuria, wamefeli kupiga jeki, wamefeli kuinua, wamefeli kwa vyovyote vile, hata kupachika kwenye mitandao yao vipaji vya magharibi vinavyokuzwa. Je, tunasoma kipi kipindi hicho Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria uzinduzi huo wa The Bahatis, filamu ya The Bahatis Empire ambayo itaanza ama itang'oa nanga kwenye mtandao wa Netflix? Je, kipi ambacho sisi kama wasanii, sisi kama waandishi na sisi kama wanahabari wa mitandaoni hatufanyiwe na viongozi wetu? Wakati mwingine sio tu lazima kiongozi aje atoe hela, lakini muda wake na muda wake wa kuja vile vile unachangia pakubwa wananchi na mashabiki kuweza kuhudhuria uzinduzi, kuweza kuhudhuria filamu au kuweza kuhudhuria maonyesho fulani ambayo msanii au sanaa yeyote inapotekelezwa kwenye mazingira fulani. Jambo hili katu halitekelezwi sana na baadhi ya viongozi kutoka magharibi, na ndio maana baadhi ya wasanii waliweza kujitokeza basi na kumhongera sana Rigathi Gachagua kuweza kuhudhuria uzinduzi huo na kutuma msumari wa moto kwenye bongo za baadhi ya viongozi kutoka magharibi, viongozi ambao wamesahau na kuzika katika kaburi la sahau kuinua vipaji vya huku magharibi. Kauli tu ya miongoni mwa wengi. Naitwa Kaka Fred, msimulizi wa Kaka Fred Media. Kama hujabofya, hakikisha kwamba una follow. Follow for more.